tuliagiza tuchukue hatua za haraka za kupambana na magugu, lakini mbili, lazima tuwe na mpango wa muda mfupi, halafu tuwe na mpango wa kati na mrefu ili kunusuru ziwa letu, kuruhusu shughuli za kijamii na kiuchumi ziendelee na usafirishaji. Na washukuru wana Mwanza chini ya mkuu wa mkoa, hatua za haraka walianza kutumia wavuvi wadogo wadogo na mitumbwi na maboti yenye mashine kuja kuanza kuzoa kwa mkono tu. Hiyo ni hatua ya haraka. Hatua ya muda mfupi ni kuanza kutafuta mitambo midogodogo ambayo tunayo ndani ya nchi, tuweze kuanza kufanya kazi ya kuondoa magugu maji yale yaliyofunika ziwa, halafu tuje kwenye gugu maji ambayo limekomaa. Hatua za muda wakati, tulisema wataalamu wetu wa ndani waende popote duniani kujifunza hali hii, na wenzetu wameweza kupambana nayo kwa kiasi gani. Kwa ukanda wa Afrika Mashariki, wenzetu wa Uganda walishaanza kupambana na magugu haya. Watu wanasema wataalamu waende, na ndio hao wanaondoka kesho wanaenda Uganda, lakini na wao tulishapata maelezo yao namna walivyopambana na gugu haya. Lakini pia hatua hiyo muda wakati, tumeamua kununua mitambo ya ukubwa wa kati, na kwa bahati nzuri ndani ya nchi tulikuwa na mtambo wa awali ambao leo tutauona kufanya kazi yake. Kwa muda mrefu sasa tumetenga fedha kununua mtambo mkubwa, tena miwili, leo huwa inafanya kazi ya kutafuna magugu kila itakapoonekana ndani ya ziwa. Nataka nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu, kuridhia kutoa fedha hizo kununua mitambo hiyo mikubwa miwili ili ibaki ndani ya ziwa Victoria. Itakuwa kuna kwenda kokote ndani ya ziwa hili kwenye mikoa yetu hii, kuanzia mkoa wa Mara, lakini Simiyu, Mwanza, Geita na Kagera. Itapita mpaka kwenye visiwa